atakayefanikiwa kufika bei ambayo elekezi tumepewa na wenzetu wa TRA atawajibika kulipa 25% baada tu ya kugongeshewa nyundo. Kwa hiyo kama utadondoshewa hii nyumba, jiandae kulipa 25% right away. Kama hutaweza kulipa, sheria za kiminada zitafuata zidi yako, kwa maana hatutaki waharibifu wa minada. Tuko hapa Yono Auction Mart kwa ajili ya kukusanya kodi ya serikali. Masharti makubwa ni hayo. Kama utafanikiwa, itabidi transfer of ownership na chaji nyingine utalipa wewe mwenyewe mnunuzi. Baada ya masharti hayo machache, naenda kuanza mnada. Nyumba kama mnavyoiona, nilisema awali kwamba bedrooms za ukweli, sitting rooms za ukweli, garden imetulia na jumba lenyewe limetulia kwa ujumla. Karibuni, naombeni ofa. Naombeni ofa. Successful bidder anatoa 75% analipa ndani ya siku 14. Swali langu ni kwamba unaposema lipe 25% basi hivi hatutaita fedha vipi? Asante sana. Ina maana kama utakuwa umefanikiwa kiukweli, utaingia kwenye gari ya serikali, tutakupa account na mzoto wa serikali, unaenda kufanya transfer pale pale. Maana tunasema right away, maana yake tunapokomiti hapa tunakusainisha kwamba ni mnunuzi halali. Okay, nimeelewa. Naanza na asante. Karibu. Naanza na ofa ya milioni 500. Milioni 500 tunashangilia. Milioni 500. Milioni 500. Milioni 500. Milioni 500. Na komiti ya mchizake, aingia kwenye gari ya serikali.
mteja sogeni, naomba ni bei, jumba ndo hili. Milioni 500. Sogea huku kaka, watu wakuone, huko huko mbali kidogo. Njoku, njoku uonekane na wazio. Milioni 500. Mweka nusu. Eh? Naongeza nusu. 550. Milioni 550. Milioni 600. 700. Milioni 700. Milioni 800. Milioni 900. 1 billion. Naongeza moja. Milioni moja. Milioni moja na milioni 100. Milioni moja na milioni 100. Milioni moja na milioni 100. Yono shangilia. Mpepeni mteja huyo, mteja ni mfalme. Na mwingine akampepea yule kule. Milioni moja na milioni 100. Milioni moja na milioni 100. Milioni moja, mteja na kusikini. Tuko milioni moja na milioni 100. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Na kwa mara ya tatu top. Milioni moja na milioni 100. Mchukue mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Na kule vile vile. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili na wa tatu ikiwezekana. Yono mbele. Tunawashukuru sana watangazaji, waandishi wenzetu wa habari. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru na wateja wote kwa jumla, tunawapenda. Yono mbele. Na mtu yeyote atakayeharibu mnada anachukuliwa. Wachukuliwa hatua ni pamoja na kuwekwa ndani kwa sababu na vyombo vya ulinzi na usalama. Leo unayofika hakisho na uwezo wa kulipa 25% siku ya leo. Na leo siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tunaanza mnada. Kama hakuna swali tuanze mnada. Kama hakuna mswali tuanze mnada. Swali au mnada? Twende. Milioni 400. 400 million. 400 million shillings. Hapa. Milioni 450 hapa. Milioni 450. Milioni 500. Milioni 500. Jamani mbona mnashangilia watu wao? Haleluya. Milioni 500. Tufanye 6. Milioni 600. 650. Milioni 650. 700 hasita dhuru. Milioni 700. Milioni 700. Milioni 700. Yono mbele. Yono mbele. Milioni 700 kwa mara ya kwanza. Milioni 700. Milioni 700. Milioni 700. 750. Milioni 750. Milioni 750. Naweka 800. Naweka 800 hapo. Milioni 800. Hapa tunacho shindana ni chenzi, ni hela. 810. Milioni 810. 900 itapendeza sasa. 900. Milioni 900. Milioni 900. Milioni 900. Milioni 900. Milioni 900. Milioni 950. Na mimi naongezea 50 nyingine. Bilioni 1. Bilioni 1. Bilioni 1. Bilioni 1. Wapi? Milioni moja na hamsini. Naongezea hamsini. Milioni moja na milioni hamsini. Nimeongezea mia moja. Milioni moja na milioni mia moja. Yes. Milioni moja na milioni mia moja. Milioni mia moja na kumi. Milioni mia moja kumi na moja. Milioni moja na milioni mia moja kumi. Milioni moja na milioni
na milioni 110. Akufanya na milioni 200. Milioni 1 na milioni 200. 1.2 bilioni. Milioni 1 na milioni 200. Hizo ni hela jamani, sio kama ni. Milioni 1.2 bilioni. Mpepeni. Milioni moja na milioni 200. Kwa mara ya kwanza na nusu. Kwa mara ya pili. Jamani msije mkasema ninaenda haraka. Milioni moja na milioni 200 kwa mara ya pili. Milioni moja na milioni 200 ni shilingi, sio US dollar. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Niseme au siseme? Sema! Mzee kaonekana nimempendelea. Baba. Milioni moja na milioni 200 kwa mara ya pili. Ehe. Kwa mara